Funga mlango haraka, nitakupiga risasi. Chini. Rema. Kumbuka mama moko. I wanna go home. Unasemaje wewe mtoto? I wanna go home. Happy birthday dear Rema. Happy birthday to you. Tunafanyaje? Unafikiria nini juu ya hili? Timu yangu iko imara. Sema! Sasa ni takriban miezi 6 mfululizo. Tumekuwa tukifuatilia kesi za utekaji nyara. Malikuna love, malikuna wazazi wangu, malikuna upendo mapenzi. Hivi nadhani shaikuona tatuu kama hiyo. Mapenzi ya kweli sio mapenzi. Wanaiba, wanakaba, na muda mwingine wanajeruhi watu kabisa. Hivi mnamuona yule mlevi mpumbavu anachokifanya pale? Niache bwana. Alikuwa mimi mtoto wa mume na mwache. Tulia tuangalie mchezo.